Shaza. Ni sawa. Haina shida. Haiko keri, eh? Haini keri. Okay. Mimi naamini kikao kinaanza ndani ya saa 2 kamili cha mjadala juu ya kile ulichokipangua wewe katika nafsi yako. Kwa maswali yaliyoulizwa kwamba Yesu ni Mungu kwa nafsi yako na mwelekeo wako na dhehebu yako na dini yako. Unatakiwa kudhibitisha. Karibu sana ba. Yesu ni Mungu kwa asilimia 100. Isaya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, huyo mtoto. Hakika angalia vizuri. Mungu mwenye nguvu, huyo mtoto. Baba wa milele, huyo mtoto. Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho katika kiti cha enzi cha Daudi na mfalme wake. Kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio suraweka. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Kambili zimekwenda. Huyo mtoto tunamuona hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ustadhi huko hapo. Maliza, tunarejesha kwa mwenyekiti. Am pointi ambayo anahusika mwingine. Sitetemeke. Sitetemeke ndo. Dakika mbili nzima. Upande wa pili wasikilize kwa makini ili waje sikiliza. Zaburi ya 100 mstari wa 3 inasema, jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi. Eburudia, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi si. Na ndiye Mungu. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Basi. Dakika moja.